Haujakuwa mchezo mzuri, haujakuwa mchezo mzuri kwetu sisi kama Bandari. Tulijua ulinzi wametupangia nini, tulijua uwezo wao, tulijaribu kujiandaa vizuri na tulijua nini tunakuja kukutana nayo. Lakini nafikiri tumefanya makosa mengi tu ya kibinafsi katika maeneo ambayo hatustahili kufanya makosa kama yale. Na timu ambaye ina wachezaji wa tajriba ya juu kama ulinzi, basi unapofanya makosa yale bila shaka utakuwa unapokea magoli. Kwa hivyo tuliwapatia magoli mawili ambayo yalikuwa ni rahisi sana, na basi kutoka pale mechi ikawa ni tofauti sana, ikawa tunajaribu kuikimbiza. Lakini sasa ile imebaki ni kuangazia mechi ambayo inakuja kule nyumbani Jumapili dhidi ya FC Leopards. Tujaribu tujiandae vizuri angalau tuweze kurekebisha makosa mengi ambayo tumefanya kwa mechi ya leo. Mazoezi ambayo tutafanya kutokea sasa mpaka mechi ya FC Leopards ndio itakuwa inaamua ni nani atacheza. Lazima tutatathmini hali ya kila mchezaji, tuangalie labda ni nani ambaye anaonekana yuko tayari kabisa kwa ile mechi ambayo inakuja. Kwa hivyo si kwamba labda wachezaji ambao wamecheza vizuri leo wana nafasi tu ya kucheza mechi inafuata, ama leo ambao hawajakuwa na siku nzuri kwamba hawezi kucheza mechi ambayo inafuata. Mpira ni mchezo wa makosa, makosa tumeyaona leo, na yetu kama wakufunzi ni kurekebisha yale makosa kuhakikisha kwamba timu inafanya bora katika mechi ambayo inafuata. Fikiri kufikia sasa mechi za ugenini tulikuwa tunacheza vizuri, kwa maana tumeweza kupata sare mara mbili mechi za ugenini, tumeweza kupoteza heri ya leo inakuwa ni mechi ya pili ambayo tunapoteza ugenini. Kwa hivyo nafikiri tunajua jinsi tunafaa kucheza tunapocheza ugenini, tunapocheza nyumbani. Ila tu makosa ambayo tumekuwa tukifanya mara nyingi nafikiri ndio yamekuwa yakiturudisha nyuma kidogo, kwa maana magoli mengi ambayo tumekuwa tukifungwa vile nilivyosema pale awali ni magoli ya makosa ya kibinafsi. Na pale nafikiri tu ni kule ile concentration ya wale vijana labda inakuwa inashuka katika nyakati ambazo ni mbaya sana kwa mchezo wa kandanda, na basi ndio tukaweza hivi leo kupeana yale magoli nilivyosema pale awali. Shabiki pia ni binadamu ambaye wana kazi zao, wana familia zao, wakipata nafasi watakuja uwanjani. Ikiwa labda mtu hajapata nafasi kazini pia itakuwa ni vigumu yeye kuja uwanjani. Kwa maana mechi kama ya leo ni mechi ambayo inachezwa siku ambayo watu wako kazi, na mechi inaanza saa 9. Unajua watu wengi wanatoka kazi saa 11. Kwa hivyo kama leo ukitarajia kuona mashabiki wengi itakuwa ni vigumu kwa maana wengi wako kazini. Lakini nafikiri mechi labda za weekends kidogo nafikiri tano imekuwa impressive sana. So siwezi nikasema kwamba mashabiki wetu wametupotea ama wanatulet down. Nafikiri wanajifikisha kwa wingi, sisi kidogo tu ndio lazima tuweze kuinua hali yetu kidogo, tuweze kuwaridhisha.